Oya dada ficha danga lako siku hizi mjini kila dema na matako na kama ukibisha shauri zako minakaribia kula kwako mi wangu namficha namficha kwa pani chwa Guy Vindi official kama kawa kama dawa ndani ya. So what's good YouTube, it's a boy, I'm smiling and I'm back with another video. So guys, oh yeah, so guys, hii video tutafanya truth or dare na niko na friends wangu, so wataji introduce ama niaje, let's go. Hi guys, I'm Tasha Breeze, YouTube, TikTok, Barbie doll. Hi guys, it's your boy Kevin Ngosi and I'm back with Adam Smalley. Yes. Hello guys, I'm Heaven Mulinga. Make sure you subscribe to this YouTube channel. Oya dada ficha danga lako siku hizi mjini kila dema na matako na kama ukibisha shauri zako minakaribia kula kwako mi wangu namficha namficha kwa pani chwa Guy Vindi official kama kawa kama dawa ndani ya Adams Money. Adams Money tunapeleka na mtrrr mutaratara. Sawa jamani, tunafanya truth or dare, sawa. So tunaanza na tunaanza na mkono wa right, ladies first. Truth or dare? Truth. Wara, si ulize truth yenyewe. Yenyewe ni rahisi. Okay, sawa. Wara. Okay, so who is the worst dressed in the room? Worst dressed? Kai. Who is the worst dressed in the room? Nani ame ume dressed to water? Lazima useme ati hakuna. Si ni game. Miguel, sema ni mimi, sitasikia vibaya. Sema ni mimi. Huyo. Sasa cameraman yuko kwa video. Bora jifanye mjanja. Sawa. Oh. Ah, haina pressure, haina pressure. Bombo toke. Trevor there. Bombo toke ndio nini? Ati bombo toke. Ni bombo toke. Eh? Truth or dare? Truth. Cheki. Unasoma na akili ama ni? Najua umsa. Uko na ufala lakini. Umsa anasoma na akili. Sawa. Tulia. Tulia sawa. Ehe, tupange. Ni ndira da. Ni mimi ama Kevo? Okay, Kevo. Ni hivi. Who will do like to kiss in this room? Na tuna de mwingine kwa background. Tuko na cameraman mmoja tu kwa background. Sawa. Sasa wewe unajiweka kwa madem. Ati tuko hivi na cameraman. Sawa, pole. Kuna madem wawili tu kwa hivi. Ha? On your left ama on your right? Right. Una pressure. There. Kama ni there. Okay, sawa. Madea ni mobu wa raa. Unafanya video itakuwa refu soma hii. Say something. Unameambiwa hiyo. Haina pressure. Ama hii nitagoa hii. Sawa. Read your last text message out loud. Message yako ya mwisho.
kwa mtu ama si obvious simu yake ndio na shoot simu yake ina shoot but say something dirty to the person on your left. Yes, no, just here. Mm. On your left. Yeah, in something. The yeah. Mango. Just here. Oh my god. Kumasikia ma. Kumasikia ndio kwa. Kumasikia. Sawa basi. Nafu nitawaambia. Jamani kama iko masikio. Niambie na usimuume masikio. Wewe busha hapa kwa mic. Useme kwa sababu upendi kuwazwa kwa sikio. Nimekawia kuambiwa kitu kwa masikio. Eh, sasa siaseme. Suseme, sema tu kwa mic. Eka masikio hapo. Hebu basi useme hivyo nitaisikia bado. Ati? Ati? Unisikia? Nimesikia. Oh, amesikia. Sawa vundi. Sizuambia. Sizuambia kitu amesema. Haina pressure lakini amesema. Mm. Okay, truth or dare? Truth. Ulikuwa kwa dare. Ah, zilikuwa bado kwa truth. Mm. Truth, if you could get back to with your ex, oh, what the fuck, will you get back? Tunarudiana kufanya nini? Tunarapa ma, tunapiga tena. Unataka kumaliza video ya 1 minute? Video sini, ndo maana nakwambia. Si urudie kama unadai urudie round ingine. Video iko long. Truth. Ah, huwezi rudia truth. Ah, wewe. Si ameniuliza truth or dare. Hakuna ni dare, ati truth or dare. Wewe mbona umeniuliza truth or dare? Aja kusaidia amesema tu some. Mimi wewe mimi na kucheki. Si nimesema tu. Ni dea unamuuliza dea. Wewe ora. Mas bwana unaniuliza truth or dare, ukijuta niuliza tu. Mbe ya. Ai. Wewe kwani wewe unachuza? Hakuna. Si Adams. Majeni mbona? Acha na yeye. Hiyo ni video. Utaniambia nyewe igosi amechuza. Siwezi kuambia hiyo leo. Smell everyone's armpit and rank them from worst. Hey, wewe ni pe. Mtu anafanya nini? Unafanya nini? Wewe hakuna kukataa. Na wewe ni fly kwa insecure. Eh. Ai ananusa watu. Si ati hata ni ana. Yenda ananusa. Eh. Wewe ananusa watu. Wewe zibambe wewe kupapia tu ni. Anuka kwa kumpatia. Hakuna kukata. Sawa, tumia kila mtu so. Hiyo ndio.